Hapa, sindio? Jacob. Lakini sasa, your numbers, unajua sisi kule central, nataka kuwaibia siri. Sisi ikiwa ni registration, tuna register. Ile wakati wa kutokea, tunatokea asubuhi na mapema. Sasa mimi nataka, tuseme, tarehe 9 mwezi wa 8. Tunasema baba, PO Box, State House. PO Box? Lakini ni kwa sababu tu ya zile kura tutakuwa nazo, sawa? Hapo mbeleni nyinyi mlikuwa registration ya population yenu ni 40%, saa zile sisi central tuko 60%. Na bado tukiangalia numbers hakujafikisha bado. Mimi nataka tusukume hizo siku 4 tatu zimebaki ili tufikishe 60% of population wale wako registered. Kwa hivyo kama mko na mtoto wako shule amefikia 18 years, achukue ID, tutaharakisha ili apate kura yake, sawa sawa. Wale our brothers and sisters, wale wazazi wetu, hata sisi wenyewe, mwenye hana kura, unajua sisi tunasema ni 50+1. Can you imagine ukisikia announcement ati Jacob amemiss kwenda State House kwa sababu ya one vote ndani yako? Majabu ya sidio. So are we going to do our best? Yes. Tuongeleshe watu wetu so that we register, tuseme baba akuwe the fifth. Hiyo ndio tu ilikuwa my message to you, na nitarudi tena kwa sababu kwa mlima wale watakuwa wamekataza baba aende State House ni nani? Ni nyinyi. Sawa? Mtajitolea? Mtaamka mapema? Mtarejesta? Mungu awabariki sana. Unajua zile shida mko nazo kama mama kwa kule central ni ile shida tu hata nyinyi mko nao, si ndio? Watoto wetu tunataka wasome, tunataka maji, tunataka hospitali mzuri, barabara mzuri na maisha mazuri, pesa iwe mkononi, si ndio? So tushikilie hapo hapo na tumuombe Raila Amolo Odinga. Amen. Mungu amfikishe pale. Amen. Kwa sababu yeye amejitolea sana, si ndio? Ndio. Na mimi kama nimeona, je wewe? Kuendelea tu hapo. Kama mimi nimekuja mpaka hapa ili niwaeleze. Ninaona pale kuna mchungaji. Pia na kanisani. Kabla kuambia maneno ya kwenda mbinguni, kwanza tuchipange hapa, si ndio? Tuambie tujipange hapa ili hata tukienda mbinguni tutakuwa tumefurahi baba akiwa the thief. Sawa. Sawa. Mungu awabariki. Nimtanituma salamu Muranga.